ukawa mwema, kaujenga ukawa mwema, ukawa mwema, kaujenga ukawa mwema, ukawa mwema, kaujenga ukawa mwema, masikini kumba, kaujenga ukawa mwema. Yaketumwa kwenda Madina na Abu Bakari, wakiwa wameandamana, akawaamuri wabakie hapo kusona, kisha akanena tuijenge ni nyumba njema. Alipokushuka wami wakampokea, kwake wakataka msikiti kuwajengea, naye kaitika akayakubali nabia, kawawekea jiwe la msingi lema. Kuba ulojengwa ukawa mwema, wanasi kauli tumwali wa hadithi ya tahara kamili, msikiti ukiingia zara kamili, swala hapo ukiswalia taibatia, za umura thawabu tama. Kusani watu sawa sawa, masahaba wake amini, naye wakabuni kusimamisha nyumba njema. Kila Jumamosi mtume akenda kuzuru, na tuombe nasi tufike kwenye hiyo nuru, tupate nafasi kupata zake asiraru, ikiwa sururu kufurahi na heshima. Twapata makamu ya dhambi kutuondokea, na thawabu pia tutapewa kesho kiyama.
masjidi Quba, ukawa mwema msikiti Quba.